ndaire uridaraja ata ukienda kwa mburini no karirikanaga atende kuri handu ndararire itarite kuri agaya kurahimeire bana yesu natukuze sana kule mungu aliye kubarikia hautawahi sahau kule mahali mungu alikuponyea uhonjwa ukiwa umekarakataka kwa mwili wako hiyo kijiji hakuna siku hata moja utakuja kusahau bana yesu natukuze sana kwa hivyo mtu anaitwa Yakobo akamwambia Yusufu na yule mungu aliyenitokezea kule Luzu yani alikuwa anamwambia hivi yule mwenyezi mungu aliyenibariki pale Luzu huyo ndio nitamuunganisha na watoto hao wako wakaweze kugawa baraka zile ambazo niligawa bwana yesu nainuliwe sana ya kwamba hizo baraka mwenyezi mungu aliniletea pale Luzu ninashukuru mwenyezi mungu sana kwa huu mlima kwa sababu Yakobo anasema alikutana na mwenyezi mungu mahali kunaitagwa Luzu Bwana Yesu ainuliwe sana. Ninakuombea Mwenyezi Mungu hata wewe ufike kwa ruzi yako. Ruzi ya kukutana na nguvu za Mwenyezi Mungu. Nguvu zake yani Luzu, mahali ambapo Jehova anaweza kubadilishia maisha yako. Mimi nataka nikuambie hivi. Akamwambia, "Hapo nilipokutana na Mungu na akanienea maneno ya baraka." Bwana Yesu atukuze sana. Ya kwamba aliniambia nitabarikiwa. Aliniagereza kuhusu uzao wangu. Aliniambia uzao wangu utakuwa mkubwa. Huyo Mungu niliyekutana naye pale Yesu na akabariki watoto hawa umeniletea. Leo nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu. Inaweza kuwa ya kwamba shetani alikupeleka kwa kuladalada, lakini nakuongeresha ufike kwa ruzi yako kama Yakobo, mahali ambapo alikutana na Jehova. Inawezekana unateswa na shetani mahali, na kutangazia katika jina la Yesu na uwezo wa Bwana mlimani huu ya kwamba ukutane na ruzi yako ufike mahali kunaitwa Luzu, mahali ambapo utakutana na Bwana. Na washa nikwambia, ukikutana na Jehova kwa ruzi yako, hata watoto wako wataikulia hiyo neema katika jina la Yesu. Hata generation yako itakulia hiyo neema. Yani Yakobo anasema hivi, hasemi ya kwamba ni pale Ibrahimu baba yetu, anasema ni mahali nilikutana na Mungu, mahali kunaitwa Luzu. Habia jirani yako Luzu. Bwana Yesu anajua sana. Anamwambia, hajataja Ibrahimu na hajataja Isaka, lakini anamwambia hivi. Bwana Yesu anajua sana. Anamwambia mahali nilikutana na Mungu pale Luzu kwa nchi ya Wakanani. Sikilizani kuambia siku ya leo, inawezekana kwa maisha yako vitu, yani kuna vitu vilipinduliwa na shetani hivi, yani ruhusu yako ikiwa pande hii kaelekeza pande hii. Leo tunakuombea lazima utafika hapa katika jina la Yesu. Tunakutoa kule walikupeleka kwa uwezo wa maombi na jina la Mwenyezi Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba ruhusu yako lazima utafika, lazima utatoka kwa mashida ufike kwa ruhusu yako. Leo utoke kwa madari na kwa aibu ufike kwa ruhusu yako. Leo utoke kwa mateso ufike kwa ruhusu yako. Leo utoke kwa kuaibishwa ufike kwa ruhusu yako. Leo nasema katika jina la Yesu ya kwamba na ruhusu Mwenyezi Mungu akafanye ukafike kwa ruhusu yako, mahali ambapo utakutana na Bwana, mahali ambapo utakuona habia watu ya kwamba mahali fulani nilikutana na Mungu kwa maisha yangu, wakati fulani nilikutana na Jehova siku moja akaweza kubadilisha maisha yangu. Ninakutangazia ufike kwa ruhusa yako ukutane na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba ukutane na Bwana. Haleluya. Hebu sikiliza nikwambia hapa. Anamwambia pale ndio nilikutana na Mwenyezi Mungu. Na Mungu ukafanya tukakutana na wewe siku moja. Ndio tuwapiane generation yetu. Ya kwamba kuna siku moja ya masiku Jehova alinitembelea akabadilisha maisha yangu. Siku moja kuwe na ushuhuda kwa mtu wako hapa. Tulienda mlimani na tukapata kuingizwa kwa neema ya Luzu. Mahali ambapo tunakutana na Jehova na kubadilisha maisha yetu. Mimi nakuambia hivi katika jina la Yesu. Ya kwamba na Jehova akafanye ukafike kwa Luzu yako katika jina la Yesu. Sitaki kujua ulipelekwa ngambo gani, sitaki kujua ulilogewa wapi, lakini kitu najua ni moja. Kama Yakobo alikutana
kulingana na Mwenyezi Mungu uruhusu hata sisi tukutane na Jehova siku ya leo akaweza kubadilisha maisha yetu kama tuko kwa aibu na mateso mateso itaweza kufika mwisho katika jina la Yesu mashida ambayo tunapitia kila siku nasema tufike uruhusu uruhusu yetu na itafike katika jina la Yesu tukutane na Mwenyezi Bwana Yesu na atukuse sana ninajua ya kwamba kuna watu wengi sana tunazunguka Apia jirani yako acha kuzunguka. Baba Mwenyezi Mungu akufikishe mahali utakutana na yeye. Bwana Yesu na atukuse sana. Haleluya. Pekine unazunguka zunguka. Baba Mwenyezi Mungu ante. Na siku yako ni leo. Aliyekuwa mlima. Aliyesikia ujumbe huu. Siku yako ni siku ya leo. Hapa hatutakutoka. Bila Mwenyezi Mungu kututembelea. Mimi najua Jehova ni wa rehema na neema. Ya kwamba tumekuja hapa na kibariki. Miguu imeganda kwa kutafuta uso wake. Washa iwe leo. Mafuta ambayo tutapokea ni ya nusu. Kila mmoja akutane na Mwenyezi Mungu. Aweze kubadilisha maisha yako. Kama kulikuwa na hali ngumu, hali ngumu ikaweza kuondoka. Kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakupiga, ukishakutana na Mungu, system yote ya kivita ya Jehova iko nyuma yako. So kama kuna maadui ukifika nusu watashughulikiwa. Haleluya. Mungu apeana baraka isiyo na ulinzi. Bwana Yesu na atukuze sana. Mungu abariki mwanadamu akijua atakupatia ulinzi. Mungu akikubariki lazima ajue ya kwamba maadui lazima watainuka. Na mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu ya kwamba leo apia jirani yako leo mwambie leo leo ruzu lazima utaikanyanga. Bwana Yesu anaruka sana. Na naongelesha madhabahu ya mlimani huu. Iwe ni ruhusu yetu leo. Ya kwamba mlimani huu tumekanyanga. Tukitoka hapa tukute ya kwamba kule chini mambo yamebadilika. Tukute kule chini mambo yamebadilika kule. Tukute ya kwamba rahama zimeondolewa. Tukute vita zimeangamizwa. Hapa tukiwa hapa kwa madhabahu ya mlimani naongelesha katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba nyumba yako kama kulikuwa na matatizo leo umekanyaga ruhusu. Na upako wa ruhusu hapa utaingia mpaka kwa nyumba yako. Matatizo yote iweze kunyamazishwa. Madhabahu zote ziweze kunyamaza. Maroho ya shetani iweze kunyamaza. Roho ya kumezeka dawa kwa sababu ya maroho. Ruhusu yako ni hapa. Abia madalamiki bye bye. Wewe si mtumwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hapa ndio ruhusu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Aliyetakuwa sema lile na gari wake. Ale na mwana wake ni kuna mahali nilikutana na Mungu. Mahali kunaitwa Ruhusu. Na mahali pale Mwenyezi Mungu akanibariki. Bwana Yesu na atukuze sana. Leo nimekuja kuongea na wewe nikwambie hivi. Haijalishi uko kwa kijiji gani. Watu wengi sana wako kijiji inaitwa North. Lakini apia jirani yako toka North. Wambie toka kwa kijiji cha North. Unajua nodu ni wapi? Nodu ni mahali ya papo Kaini alipouwa ndugu yake Kai Abel. Biblia inasema ya kwamba naye Kain akajaribu kutoroka kwa uso wa Mungu. Akatoroka, akaenda kwa kijiji Gagesagi kako makania. Abel ko hikania, utamendekana kama utumia umileko. Ka kijiji kalikuwa kanaitwa Nodu. Bwana Yesu na inuwe sana. Alipotoka kwa uso wa Mwenyezi Mungu, alikipia mpaka kwa kijiji inaitwa Nodu. Na watu wengi sana wako Nodu. Yaani ile kijiji wewe huko si ya baraka, si ya kuinuliwa, ni kijiji ya mateso, ni kijiji cha aibu. Leo naipiga marufuku kwenye ulimwengu wa kiroho. Ikiisha na Mwenyezi Mungu kwa nusu, ni uweze kupokea kutoka kwa Bwana. Watoto wako wapokee kutoka kwa Bwana. Maisha yako ipokee kutoka kwa Bwana. Leo tumekuja kwa leo kutaoloda kutoka kwa ufalme wa Mungu. Abia jirani yako leo kutaoloda kutoka kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atukuze sana. Haleluya. Totinoka tukumulite kaninyo mutide watu andikie message. Tukupokeni kunanyesha. Tukupokeni kuna baridi. Hapana. Hata kama tunawaombea hata sisi tunakuja kutaoloda zetu. Bwana Yesu atukuze sana. Haleluya. Hata kama
kama tunakuombea kwa mgonjwa hata sisi tu ni mwanadamu. So hata sisi tuna download zetu. Sisi tumekuombea uponyaji, tumekuombea kazi. Lakini hata sisi kwa ima dhabihu ya mlimani huu naitangazia hivi na ibadilike iwe ruzu kwa maisha yetu. Hapo aliacha kufa shemani ile na hata yake mlanima. Nitawa ya mwana ya Mungu. Gai akora nimelekea maibingiki. Na wakoani wao mapeta maika maiketa hana. Ungali na kama tena gai rogona. Na kamule ya Mungu. Wakoani mwana ya wao shemani ya gai. Na kamule ya Mungu. Jehova aliyetukiwoke mwe. Na ile wao motorela waku. Na wakoani hinyele yone mapena. Na wakoani hinyele yene para. Na wakoani utori na wera. Bila kweli ya mwana ya wao Mungu. Atiomwe tuelusu. Ha tuelusu. Na kama no tani wa gai unachokoa kwena ngo na kama kariere sigana tukiaroka korea nene wadani wakwa takaneria tawa yume twatuga nitumanene bere siru ia na mahiga kuria gusia kwa ijetereire nitakuhoya Ekiembo raika Kikinyaku Gole makomete Kikinyaku Gole makomete Gole ime ya kwa jage ihoru Utiru shaba Ukehite waku Utiru umyo kihite waku Nani tehite guoya Nikumenya wega Inumirie chaperiume Ona magyoka mega gandamoru Ganita mega gatoria mauru Yunage maru vega niwega Sikiriza ni kuwabie hapa Lusu ni mahali ya kubadilishiwa maisha. Lusu ni mahali ya kubadilishiwa china. Lusu ni mahali ya papo kuna turn around. Bwana Yesu niruwe sana. Sikiliza nikwambie hivi. Inawezekana kwa maisha yako haujawahi kutana na Mungu. Lakini huyu anasema kuna mahali najua nilikutana na Mungu. Na sasa nataka kubariki watoto wa Yosefu. So anamwambia zile baraka Mungu alinilenea pale Rusu zinakuja kwa watoto hawa. Mimi nakutangazia katika jina la Yesu Kristo. Usilemewe tena katika jina la Yesu. Na biashara yako ifike Rusu. Bwana Yesu anamjia sana. Na kazi yako ifike wapi? Haleluya. Na watoto wake wafike wapi? Na kuambia mufikishwe Rusu na Bwana. Haya Mungu shemania na Agai. Na unajua Biblia inasema ya kwamba mahali pale ukisoma na kule mbele ya kwamba Yakobo wakati alikutana na Mwenyezi Mungu akaona rada na malaika wa Bwana wanapanda wanashuka alimwaga mafuta. Maganda la babu shanda la babu saya. Sikiliza nikuambie Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haya shemania tiangu. Haya shemania ile na Agai. Semani liye na Agai. Haune itile magutai higa ini. Na kiwake uneke wongkona. Leka ide mwe tulambala yeke wongkona. Kia metulele itu haa. Peine ware tuwalea Jesu Kristo wa Nazareti. Motila makania. Walo yetu ono. Motila makania. Weke yomo ono. Motila makania. No wala ya uigolo liyaku. Oriachowe ni atelele. Keria kelo wagena modo neke wongkona. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kiwongona ni kiwagele na moto. Na kiwongona ni kilani maratu wa gai. Na ni wamote tulaba lalia kiwongona. Tuge tuwage talusu. Haleluya. Tuge tuwage talusu. Haya toosha manye na kiyomoni. Jehova nigeza kaya tulabime. Jehova nigeza palaya leto leito. Kulia kulari na kenyari leto. Tuare yege kinya moisho. Na ina sana. Sema na kiala gane. Una kiala gane.
sana na ukone kule magongona maraya thine wa nyumba yanyu makorago thine wake umone tukanyaga ruzu ukinyirangetie magoro maito haha tukiuga thine wa metorera ito na ukone ado ito mariri na ukone guka mariri na ukone shosho mariri kero ukone ke uyarena kero haragana kero haragana kero haragana kero haragana kero haragana haleluya kero ukone ku kero haragana na ukone modu waku ile nguo yako angeja kimetwalia moto moko dalia ke kero ukone ni ga kere magiuke ate kero ukone yote ke kumaga dura ke modu moko kana ke moro hi kumamo ni nyawa mode netake kalula ni ni wa ya kero na toya magetometa kwaku damaso ke nyawa ni wa reto ya yeso na kero maso ke na maso maso ke na Bwana Yesu haleluya sana kilongona gekwarageria omone tweta handu hake hongona tanikiradia nyabe nguile kwena kilongona kere kya meri mothini wa mere ito leo momothenya wa mothe darura mareduka tayanga kilongona inegeke kilongona yote kya duari kilongona kya meri mo ni waki waki akai omone ati omone yolo haragana olo haragana olo haragana kwa Yesu na tukuzwa sana. Kwa tina makanya kigongona kio geta kuwatea. Mwani tiada kwari ya kigongona ya losito. Losito na ituwa balalegi ya magongona magoma. Na makaweta kugane togo mira. Mwaka ataka za tete ino wa kigongona geke. Uyolo gane togo mira no wago mira. Washo no wago mira. Uyolo gane oku washo no wago kura. Uyolo gane oku washo no wako wala. Uyolo gane togo mira bele. Washo no watago mira bele. Nimesimama kwa madhabahu na naongea katika jina la Yesu hata kwa mlima wa Bwana na branches zetu zote kama kuna mshawi mshirikina divine anapigana na hiyo madhabahu na Mungu akamletea shini hapa siku ya leo kwa sababu saa hii kuanzia hapa ni wakati wa watu kupokea kile ulikuwa naomba Mwenyezi Mungu huu ni wakati wa kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti washa kuimba ile nyimbo anaimba watu wanaimba kusema ni kubaya ni kubaya kwa Mungu ni kuzuri kwa Yesu ni kuzuri Mungu mtakatifu ni mzuri Bwana Yesu nainuliwe sana haleluya aduma ugane koru ni koru kwa goma ni kwa koru na kwa gai ni kwega kwa gai ni kwega Bwana Yesu na atukuzwe sana haleluya na mtu wote wewe ni wa Yesu wetira makanya uwe ukinyeta kwa zina wani we safe tena ucho mdo we safe Bwana Yesu na atukuzwe sana Mungu alimwambia nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya 3 mstari wa 10 tell my righteous people it is well
It is where? Bwana Yesu anaruhusu sana. Hallelujah. Waambie watakatifu wangu ya kwamba upande wao uko sawa. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Hata waseme kuna maandamano. Tunajua sisi tulio upande wa Yesu. Uko sawa sawa. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Sikiliza niwaambie hivi. Sitaki kujua baraka yako itabebwa na nini. Sitaki kile Mungu anataka kulete kwako. Ujue ukitoka hapa ni roho unatoka nayo. Lakini manifestation ni kule chini. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Hapa ni roho unatoka nayo. Na ukitoka na hiyo roho itaunload hiyo roho upate hapa. Ukifika kule chini ni wakati wa Mungu kutenda. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Wanaotanira harainene ukereria goro yako itwiro nigeka kosa kere tuaria kumwana barati yako wanaotanira harainene. Hebu sikilize niwaambie kitu. One day one time, siku moja ya masiku. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mwenyezi Mungu amenikumbusha nikiwa na upili, nikiwa kwa shida sana, ukatolewa unabii mahali. Unajua adui yako kuna mahali anaendaga, na adui yako anaendaga kuagua mambo mabaya tu yako. Hakuna kitu kizuri anaambia yako yaitabadilika kwako, anaambia watu mambo mabaya. Bwana Yesu anatukuzwe sana. Unabii ukatolewa na ukasemekana Stefano atakuwa mwezi wa gapi? Mwezi wa gapi? Akina pastor wapo wanakumbuka na business yako pale. Unabii ulitolewa ikasemekana that says the Lord of hosts. Tukifika mwezi wa gapi? Na sasa sikwambia kwamba hii mwezi wa 2022 ama 2023 ama 2021. Ni kule kitu 2018 ama 2019. Na sasa 2018. Ya kwamba ikifika mwezi wa 4 huyu atakuwa amekufa na akazikwa. Bwana Yesu anainuliwa sana. Sikiliza niwaambie kitu. Mungu atakuja kuwashangaza siku moja. Wakati unatabiriwa niko down sana, na wale wanaitabiria hivyo wanaona kama wako juu sana. Bwana Yesu unajua yule anapigana na wewe anajua ya kwamba wewe uko juu kumshinda. Ushaelewa ya kwamba yule anapigana na wewe ni pia anajua kwamba wewe uko juu kumshinda. Hata kama hauna kitu na yule anakupiga akona gari, sikiliza nikuambie, anajuaga huyu kuna kitu yako naye. Bwana Yesu niulie sana. Na wakasema pia ho ha he ho Jehova ni uga. Na Jehova augatia kagatia. Jehova ugatia ni sukago. Na makiuga mweru wakano gekinya. Usiole tapasta semano hau. Ahu kuharibu kuo. Na kandile kukolo ye piru. Na tu makakoma liga nilo ni horoshu. Noni juu kageli ya kayuri ya hoya kakabo. Kato mweru ya maugira ya kukulari. Ni mwerele kula kambula nene. Na nile wadhi ya kero pula nene. Elo na magira kira zimo kia kai. Bwana Yesu na inuwe sana. Sauta fikile vya nyabe kwele. Mweri waka na oge kinyare. Hado hago kwa kana kuru walare. Nino taigiri ya TV ni kabele kuhuchia. Bwana Yesu na atukuse sana. Daho ya kayaga ule miario ya dosyaku. Miario ya wane ilo maudoboru. Kayo rade karulania. Ametwe kila nimone yu ameto hile waku. Kayo rade wanye kumbigo ze wana rumuo. Nigena nyori ya dosyaku. Gaya tume kila nimone yoke kuwaku. Hile mepele kuwa na oru. Watu wakigojea kuambiwa ya kwamba tunatangaza tunasikitika, tuko na machozi ile ya mapa shetani na asidwe ya kwamba apostle Zibano amekufa. Tukaonana nao enda kutangazia na kukaribisha kwa kanisani pale kwa TV. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise Jesus, praise Jesus. Unajua lazima ujishoshe. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hallelujah. Mungu akanifanyia mlango wa kuingia kwa televisheni ya kwanza. Kule pili mwezi ule nilitabiriwa kukufa. Bwana Yesu na inuliwe sana.
kile watu wanakojea kuona kwako kibaya haitawaifika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kile wanakojea kuona haitawaionekana kwako, lakini kusudi la Jehova ndio litatimia kwa maisha yako. The will of God, hiyo ndio itatimia kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sio mapenzi ya wanadamu. Mimi najua naongelesha roho miti sana hapa. Zimewekewa mitego. Nikwambie siku ya leo, hata kama umewekewa mitego usijali. Usijali hata sisi tumewekewa. Lakini unakuta ya kwamba ile mtego tumewekewa tumevuka na wanakamatwa wao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu akubadilishie leo. Kile maadui wamesema, aibadilishe ikuje ikiwa baraka. Bwana Yesu na inuliwe sana. Kile mako alageria kuona nini wa shena shako. Ni kuna ndio makorogo mbele hili wate. Mera gone marakwa. Mera gone marahadira. Mimi najua umekutana na huyo mtu. Alikwambia ya kwamba wewe hautaenda bahari. Alisema watoto wako hawatafanikiwa. Alikwambia kwa maisha yako ya kwamba utaishi kulia. Lakini ni mwanadamu aliongea. Jehova anasema nini kwa sababu ya maisha yako? Jehova anasema nini kwa sababu ya watoto wako? Kwa sababu hiyo ndio unafaa kusikiliza. Bwana Yesu na aibuwe sana. Leo tunasema tuko kwa madhabahu. Haleluya. Tunaita nusu. Kilio mtu unalia. Mtu ukile na goro wake ile gadini wake wogona geki. Gaida kareke ukija kule msigo wako. Ukile gadini wali toria Yesu. Dawe mlaika wake ya tongo yenu kwa mbele ya Yesu. Dawe ya ile waka yo haroke. Kila tumori na nini wangore yaku Jehova kaya bilye kushumbe kero nushu na ina ware tuwaria Yesu Kristo. Mwana Yesu na hatu kuse sana. Ake kolonde wera Jehova na ina wako higula mulango. Ake kolibia sawa ina nina kayena vahena ina wako miambararia. Ake kolisha na ina wadumbula Jehova kayena ina wako magarula. Ake kolonde maduruwe na nina Jehova na ina wako ikerela mekeke hudu. Mwana Yesu na hatu kuse sana. Mwana tuwe na kilinu haki wongona. Gita kwa lusu. Lusu. Na mafuta hile na kupakia hapa. Uwebe wadike mahali. Ya kwa bahii. Nisiku moja nilikuwa mulimani. Mutumisi wa Mungu wakatagasa jina lusu. Hii tiyo imefanya nikafanikiwa. Yakobo anasema hapo tiyo nilikutaniye na Mwenyezi Mungu. Na Jehova akayake barima. Na Jehova akayake na ulamotore na wakua. Bwana Yesu na hatukuzo sana. Haijalishi ni magonjwa hapa tukoruhusu. Acha magonjwa yote hapa. Maroza magonjwa yache hapa. Usitaramuke nayo katika jina la Yesu. Matatizo yote madeni, aibu zile tunapitia kule chini, leo nasema katika jina la Yesu Kristo. Tuache hapa. Bwana Yesu na hatukuze sana. Mwenyezi Mungu afanye kitu. Haleluya. Nimeona Mungu akibadilishia watu maisha. Nimeona watu wanafikishwa na Mungu kwangu. Wakiwa wanamalizwa na Mungu anabadilisha hiyo kitu, kunapatikana ushuhuda. Nimeona watu wanaambiwa ugonjwa ule umegocheka, ni ugonjwa wa kukufa, na Mungu anahakikisha huyo mtu hatakufa. Na kuambia siku ya leo amebarikiwa na sikiliza ujumbe huu, kwa sababu hii neema ya ruhusu lazima itapita kwa maisha yako. Na ikiingia hivi, Bwana Yesu aliruhusu sana. Sina baraka nitaongea mpaka na maadui zako. Bwana Yesu na hatukuzwe sana. Jina kuinuliwa. Jina kutetewa. Haleluya. Lazima Jehova atasimama. Haleluya. Si wapie Mungu jambo. Si wapie Mungu jambo. Si wapie Mungu jambo. Oh haleluya. Si wapie Mungu jambo. Si wapie Mungu jambo. Haleluya. Hapa ni ruhusu. Mahali ambapo Mungu alibadilishia Yakobo. Na akambariki. Hapa ni nusu. Ateja kufoge kina hadu haudari mula habime. Nori liya kina hati vinye magoro kondo kou. Jehova kaya yeshamari ya laki yake mula habima. Jehova alai wakele rohi yaku. Jehova alai wakele rohi yaku. Jehova kaya lako lirikana. Olirikana ganusu. Jehova kaya loririkana shakashaku. Olirika na ganusu. Jehova kaya olirika na motorela waku. Kuri apale nene heide. Jehova kaya nero gamie.
Jehova unaweza. Jehova unaweza. Jehova unaweza. Jehova unaweza. Jehova unaweza. Okay na Bwana. Okay na Bwana. Okay na Mwenyezi Mungu. Okay na Bwana. Oh Jehova. Yakobo alimwambia Yosefu, yule Mungu alinitokezea kule Luzu, kule Kanani, na akanibariki, hata wewe na watoto wako utabarikiwa, hata wewe na watoto wako mtainuliwa, hata wewe na watoto wako mtakumbukwa. Huyo Mungu aliyekutana na mimi kule Luzu, huyo Jehova alikutana na mimi kule Luzu na akanibariki, hata wewe kwa maisha yako